Mpenzi mtazamaji wa Ngoja TV, kwa habari kemkem zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Ngoja TV imefika wilaya ya Gairo, wilaya mpya kabisa ambayo inasemekana kwa hapa Tanzania, hususan ni mkoa wa Morogoro, kwamba wilaya hii inakwenda kasi kidogo kimaendeleo. Lakini mimi sio maneno yangu, nataka nimsikilize mheshimiwa diwani wa viti maalum. Yeye anaweza katueleza mustakabali mzima wa masuala ya maendeleo. Karibu. Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina kwanza napenda jitambulishe, naitwa Elizabeth Gabriel Senyagwa, ni diwani wa viti maalum wilaya hii ya Gairo. Lakini na vipindi vitatu, nimeanzia wilaya ya Kilosa 2005, 2010 hadi 2015, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepita salama. Gairo kama Gairo tumepiga hatua sana kwa upande wa maendeleo. Hususan tukichukulia upande wa afya, tuna zahanati nyingi ambazo baada ya kupata wilaya yetu ya Gairo zipo nyingi zilizofunguliwa na mheshimiwa mbunge, na zingine zimefunguliwa kwa mbio za mwenge wa uhuru. Upande wa afya tunaanzia zahanati ya Madege ambayo imefunguliwa na mbio za mwenge wa uhuru. Kuna zahanati ya Kipipa imefunguliwa na mwenge wa uhuru. Kuna zahanati ya Kumburu ambayo iko kata ya Chanjale imefunguliwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gairo. Pia kuna zahanati ambazo zingine bado hazijakamilika. Lakini tukiangalia katika tarafa hii ya Gairo, tukiacha wenzetu wa tarafa ya Nongwe, tunazo zahanati nyingi ambazo zimefunguliwa na mheshimiwa mbunge na ambazo zipo uwanda wa juu, hususan ni tarafa ya Nongwe. Kuna zingine zipo hatua ya umaliziaji. Hasa ukichukulia zahanati ya Mtega, kuna zahanati ya Lukinga, na kuna zahanati ambazo zimefunguliwa 2017 na mheshimiwa mbunge. Kuna zahanati ya Makuyu, kuna zahanati ambayo ilifunguliwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, kuna zahanati ya Meshugi. Hizo zote ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia kuna chumba cha upasuaji, pia kuna odi ya mama na mtoto ambayo imebakia sehemu ya umaliziaji. Kuna majengo ambayo yatajengwa pale odi, chumba cha kuhifadhia maiti, pia kuna chumba cha upasuaji kinaongezwa kingine, lakini yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukija upande wa utawala, kuna jengo la halmashauri ambalo tungekabidhiwa tarehe 2 mwezi wa pili 2018, lakini bado kidogo kukamilika. Nadhani mwezi wa 6 au wa 4 tutakuwa tunakabidhiwa pale na mkandarasi ambaye anajenga jengo lile. Ukiangalia kwa upande wa elimu, kuna shule za sekondari ambao tuna sekondari za kata. Tunayo sekondari ya Iyogwe ambayo ni kata ya Iyogwe, ila sasa hivi imehamia kata ya Italagwe, lakini kipindi na jengo ilikuwa inaitika kata ya Iyogwe. Hapo kuna sekondari ya kata ya Madege ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa inaitika kata ya Chakwale. Ukija Kibedia ambayo ni kata ya Kibedia, kuna sekondari. Ukija kata ya Gairo ina sekondari. Pia ukija kata ya Magweko ina sekondari, kata ya Kwamani ina sekondari. Ukija kata ya Msingisi ina sekondari, kata ya Rubewe ina sekondari. Ukienda kule Njungwa kuna sekondari, Chanjale kuna sekondari, pia na tarafa ya Nongwe ambayo zamani zinaitwa sekondari za tarafa, tarafa ya Nongwe nao pia wana sekondari. Na hii sekondari ya Gairo kipindi kilichopita ilikuwa inaitwa sekondari ya tarafa ya Gairo, au tulijenga tarafa ya Nongwe pamoja tarafa ya Gairo. Kwa hiyo kwa upande wa elimu tumepiga hatua sana, na kuna shule shikizi nazo ziko mbioni kusajiliwa ili ziitwe shule za msingi kamili, kwa sababu inatokea kipindi cha usajili labda watoto wanaofanya mtihani wa darasa la 4, lakini kipindi hicho utakuta inabidi wakafanyie mtihani kwenye shule mama. Lakini yote tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunamuunga mkono mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Walimu tunao wa kutosha, pamoja mahitaji bado tunahitaji walimu. Tuna vyumba vya maabara baadhi ya shule za sekondari, pia tuna shule ambayo ni shule high school ina kidato cha 5 na cha 6, shule ya sekondari Gairo ambayo kwa kipindi hiki kama itatoa wanafunzi itakuwa kipindi cha 3. Tunashukuru mheshimiwa rais kwa kuliona hilo, kutetea wanyonge kwa kutoa elimu bure. Kwa upande wa utawala, kipindi tupo wilaya ya Kilosa tulikuwa na kata 11, lakini kwa juhudi
na kuombea tumepata jumla sasa hivi tunakata 18. Kwa maana hiyo kati ya 11 tumeongeza kata 7. Kata ya Gairo ilikuwa ni kata moja ambayo imetema au imegawanya kata kama 3. Gairo, Magueko, Ukwamani pamoja na Mkalama. Alafu pamoja na kupata maeneo ya utawala tumeongeza na vijiji pia. Kuna utakuta kijiji kimoja mfano Kisitu tumepata kijiji cha Muheza kimeongezeka Muheza Ititu. Pia ukija Rubeo tumepata Jumbadimwe, tumepata Chinyakala, vyote ni vijiji ambavyo viliopo katika kata ya Rubeo. Sasa nitaka kukuuliza swali moja kwamba kutokana na falsafa hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya elimu bure, changamoto gani zimekuwa zikitokeza kwa wazazi hasa watoto wao wanapokwenda kupata elimu hiyo falsafa ya elimu bure? Hakuna changamoto zozote ambazo zinatokea katika wilaya gani? Changamoto zipo, lakini mimi naweza nikasema changamoto zingine zinajitokeza labda kutokuelewa. Lakini kama tangazo limetokea kwa Mheshimiwa Rais, ina maana ndio mkuu wa nchi yetu au ndio rais wa nchi hii. Kwa maana hiyo kuna maeneo walikuwa wanasema hela ya mlinzi. Kwa hiyo katika bajeti hela ya mlinzi ilikuwa naona haipo. Upande wa chakula, ina maana shule za sekondari pesa inakuja moja kwa moja katika eneo la shule za sekondari au eneo la shule za msingi. Lakini upande wa shule za msingi wazazi walikaa wakasema watoto ili wafaulu vizuri waweze kuchangia mahindi pamoja na maharage kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Lakini baadaye ikaonekana kwamba imekuwa kama ni sehemu ya kupatia manufaa fulani. Kwa sababu unakuta hata mzazi anaweza kwa maeneo mengine anakamatwa, anawekwa ndani kwa nini hakuchangia mchango wa chakula cha mwanafunzi. Lakini baadaye kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais amesema mchango usiwe kwa mzazi mwenye mtoto anayesoma shule ya msingi. Ifanyike kama michango mingine, aliyekuwa na mtoto, asiye na mtoto, mwenye mtoto, wote waweze kuchangia, watoto waweze kupata chakula cha mchana. Kwa upande mwingine, tuliwahi kuja Gairo kutembelea hapa, tulikuta kuna changamoto kuhusiana na masuala ya maji. Hili nalo nalizungumziaje? Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwanza ni mjumbe wa bodi ya maji ya wilaya hii ya Gairo. Napenda nizungumzie swala la maji au changamoto iliyopo kuhusu tatizo la maji. Kwanza tatizo la maji Gairo naweza nikasema ni sugu. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Mbunge Ahmed Shabibi 2005 kidogo tumepata unafuu wa kupata maji angalau kwa ndoo moja shilingi 20. Lakini maji hayatoshi. Watu tumeshakuwa wengi, sio sawa na miaka ya 72, 74. Sasa hivi watu ni wengi. Lakini mimi kama mjumbe wa bodi ya maji tumeenda kutembelea kwenye vyanzo vya maji na tumeona maji yapo mengi. Isipokuwa tunachoomba kama ni Muruasa, basi watuunge mkono, au kama pesa inapitia kwao watuunge mkono ili tuweze kuongeza vyanzo vya maji. Kwa sababu nasema hivyo, ukiwa Gairo kama Gairo unasema maji hakuna. Lakini tukienda kata ya Mandege kuna mto unatiririka hadi maji yanaenda wilaya ya Kilosa katika kata ya Mvumi, au pale kata ya Makwambe ya Kichama maji yanafika pale na ndio wanapandia tangawizi, vitunguu saumu na mazao mengine. Ukiangalia katika kata ya Chanjale kuna maji mengi ambayo yanatoka Chanjale yanaenda kubomoa leri ya Kilosa mpaka yanaleta mafuriko katika wilaya ya Kilosa. Maji haya yanatoka kwetu. Kuna maji mengi na mto ule una kina kirefu, maji matamu hayana chumvi. Kwa maana hiyo kama mradi utaanzishwa ule, yale maji ni mengi, utakuwa ni mradi mkubwa ambao unaweza ukaleta maji mengi ukasambaa katika tarafa hii ya Gairo. Kata zote za tarafa ya Gairo watapata maji ya kutoka Chanjale. Upande wa miundombinu tunapenda tushukuru sana mheshimiwa wetu Shabibi. Nadhani ndugu mtangazaji, hata ulipofika eneo hili la Gairo, lami kama unavyoiona, wanaofanya kazi hizo mkandarasi aliyoshika anaendelea na kazi. Pia eneo lililobaki atamalizia kama kilomita 2-3 hivi watamalizia tena. Niliona hata wale wapima walikuwa wanapima kutoka pale ofisi ya Chama cha Mapinduzi kuelekea ofisi ya mkuu wa wilaya ambao kuna jengo letu la halmashauri. Usisahau kusubscribe Wenje TV.